Ile woga wanauzia kila mahali tu. Unajua watu ambao wana agenda wanauzia watu woga. Wanasema Natembeya ni polisi, Natembeya ni mkali, atakuja kubomoa. Mimi nakuja kujenga. Hiyo serikali ile wanasema kwamba Natembeya atakuja kubomoa. Serikali ya Ford Kenya imehakikisha kwamba wafanya biashara wana mahali pa kufanya biashara. Vile mtu ambaye kwa na akili uweze enda pale kwa barabara, upate mama anauzia mboga zake pale kwa barabara, na wewe ndio unaendesha serikali, umfukuze kwa barabara bila kumwambia anaenda wapi. So jambo la kwanza ni serikali ijenge soko kwanza. Soko ikimalizika, unaambia watu wote tumewalocate mahali kwenda kufanyia biashara, wanaenda pale. Lakini kama wanashika mipini, unakimbiza wamama. Baadaye kiasi sanano ikuja wanauza pale, muda kuchukua revenue, anarokota pesa kwa the same people. Do you know what you are doing? So sisi hatutaki wakazi wa Transnzoia wauziwe woga. Natembeya kama ni mkali, anakuwa mkali kwa wazembe na watu ambao ni wafisadi. Jamii ya Wakikuyu kupitia kwa patroni wao wametangaza, wametoa leo msimamo ate sisi tunatembea na bwana Natembeya. Ilikuwa mpango wa serikali, na sio ati iliazia hapa, iliazia huko Nairobi, simulisikia. Na yeye alikuwa mfanyikazi wa serikali, akaambiwa sasa serikali ikamwambia tupite hapa tufanye hivyo. Sio hati ilikuwa dini yake kufanya hivyo, na ametuhakikishia hatafanya kitu kama